Jane, ho Milaco qua policing again. No, Milano, niente, io a uoni kwamba ukirudi kule unahatarisha maisha? Sabuni kitu yenye nimezoea kufunga na kushuka. Kufunga na? Nafunga na shuka. Sasa sioni kama nahatarisha maisha yangu. Hapo kitu nimezoea. Tunapozungumza sasa, umefunga siku ngapi? Siku mbili. Siku mbili. Bila kukunywa maji wala kula chochote. Uko sure? Uko sure. Siku mbili mfululizo. So mnafunga alafu mnashuka. Eh. Na ulikuwa umepanga kufunga kwa siku ngapi? Haiyo. Mimi nilikuwa nimeongea na Yesu. Mwenyewe akimfikisha mahali nitaruhusu. So akikwambia ufunge siku 10 utafunga. Sio mimi ndiye namtia. Sababu nguvu zinatoka kwa Yesu, sio nguvu za Mungu. Yesu anamtia nguvu. Unaomba ukiingia siku hiyo. Mm. So.